Assalamu alaikum, habari zenu, natumaini wote ni wazima. Katika darasa letu la leo nimependa kualetea tutorial fupi ambayo inakuwezesha kuona namna gani ya kuweza kupaka lipstick. Na lipstick ya leo tunaotumia ni Liquid Matte ambayo unaweza kupaka hivyo hivyo ikiwa kavu, lakini mimi leo nimependa kuonyesha namna ya kupaka hiyo matte lipstick pamoja na lip gloss. Na kwa kutumia lip gloss ningeshauri sana upakaji huu wa lipstick unapendeza sana kwa mtu ambaye ana mitoko ya usiku, kwa sababu inakuwa ina shine sana. At the video you can see the tulianza kupaka lipi ya chini na kisha tukahamia kupaka lipi ya juu, na wengi wao pia wanapenda kutumia lip liner, lakini kwa mimi leo sikupendelea sana kutumia lip liner kwa sababu nimeshakuwa ni mzoefu na kustambua lipsi zangu, na sio zangu tu, hata kama nikiwa na mteja. Kwa wale ambao wanakuwa na mashaka ya kutoka nje ya lips zao, wanapenda sana kutumia hizo lip liner kuhofia kutoka lipstick kutoka nje, lakini pia inapendeza. Next time nitawaletea darasa la kutumia lip liner pamoja na kuchanganya na lipstick. Na baada ya hapo tutachukua lip gloss yetu. Ukishapaka hiyo matte lipstick lazima usubiri ikauke, na utachukua lip gloss yako, utaanza kupaka kwenye zile lipsi zako za chini. Wakati mwingine unaweza ukapaka lipstick, yani nimekuwa naulizwa maswali, kwa nini nikipaka lipstick zinakuwa zina magamba yanatoka, ni kila chakula inatoka? Kwanza ni uchaguzi mzuri wa lipstick, na pia uwe na uhakika kwamba hii inaweza kufunction hayo masaa 24 au masaa 12 kulingana na ubora wake. Na kwa mfano mimi hiyo lip gloss ninayopaka ni nyepesi, sio nzito, ambayo inanisaidia ku moisturize hiyo lipstick ambayo yenyewe ni kavu, lakini pia ukipaka lip gloss haiwezi kutoka. Mwisho wa video utaona jinsi nitakavyobana midomo yangu, na hakuna kitu chochote kitakacho toka. As you can see, hamna kitu chochote ambacho kinatoka wala nafasi imebaki. Na hili ndo darasa letu fupi la leo. Natumaini utakuwa umejifunza kitu kidogo kupitia kwangu. Lakini pia tutaendelea kuwaletea madarasa mafupi mafupi ambayo yanahusiana na masuala ya urembo, especially kwenye upande wa makeup na masuala ya ngozi ikibidi. Na tumaini pia mtakuwa mmefurahia video hii. Basi kwa kuwaomba zaidi mashabiki wangu, msisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube Azenash Point Online. Tuachieni maoni yenu hapo chini, na pia follow me up kwenye Instagram yangu Azenash Point Design. Huko kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya art pamoja na special effect, tutakuwa tunaposti huko kila wiki. Niwatakie siku njema, nawapenda sana, na nimefurahi kuwa nanyi leo. Mungu awatangulie katika harakati zenu za kila siku, inshallah. Solo je navigue quand t'es monté à bord. Tu m'as dit faut pas négliger, je lâche jusqu'à la mort. Dans ma tête est à kuma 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 kuma.
cœur et mon corps. Tu m'as eu, oh, prends soin de moi, oh, tu m'as eu.